ni nini? Kunguni ni wadudu wasio na mabawa, wanaonyonya damu ambao huuma usiku na kujificha ndani ya nyumba yako. Ni kwa jinsi gani kunguni wanaonekana? Kunguni wana muonekano tofauti katika hatua mbalimbali za maisha yao. Wengine wanaweza kuwa kahawia iliyokolea na wengine kahawia. Wengine wana umbo kama la mbegu ya apple na wengine wana ukubwa wa nukta. Ni matatizo gani yanayosababishwa na kunguni? Kunguni wanachukuliwa kama ni tatizo la kiafya. Unapokuwa na kunguni zaidi ya mmoja ndani ya nyumba yako, inachukuliwa kama ni tatizo la kiafya na inaweza kuwa ngumu sana kuwatoa. Pamoja na kuwashwa kwa kuumwa na kunguni, kunaweza kusababisha mzio na kusababisha maradhi. Ni jinsi gani watu wanapopata kunguni kwenye nyumba zao? Kunguni wanaletwa majumbani katika nguo walizovaa wageni pamoja na mabegi wanayokuja nayo au vifaa vilivyotumika kama viti. Kuwa na kunguni haimaanishi kwamba hujafanya kazi nzuri kusafisha nyumba yako. Ni kwamba umekuwa karibu na mtu ambaye ana kunguni. Kuondoa kunguni ni kazi ya kila mtu katika jamii. Ni jinsi gani nitaweza kuzuia mlipuko wa kunguni? Osha na kukausha kwenye mashine yenye moto mkali vitu vyote ambavyo vilishatumika kama nguo, mito, mashuka na kadhalika kabla ya kuvileta nyumbani mwako. Usilete viti na vitanda vilivyotumika ndani mwako. Usitembelee nyumba ya mtu mwenye kunguni. Kama ni lazima, jaribu kukaa kwenye kiti kigumu kuliko kwenye makochi. Au uangalie begi lako, viatu, nguo na kadhalika, na kuwa mwangalifu kabla ya kuingia ndani mwako. Nitafanya nini nikihisi nina kunguni? Kwanza kabisa, mkamate mmoja ili uhakikishe kama kweli ni kunguni. Na kama ukimpata mmoja, ujue kwamba wapo wengine pia. Kunguni wanapenda kujificha kwenye kona za magodoro, mikunjo ya mapazia, chini ya makochi na kwenye mito na kadhalika. Wapangaji wanatakiwa kutaarifu mwenye nyumba mapema. Kama hutafanikiwa, tafuta msaada wa kisheria. Wakazi wa Lansing wanaweza kuwasiliana na Lansing Housing Code Enforcement kwa namba 517-483-4361. MSU College of Law kwa namba 517-432-6880. Legal Services of South Central Michigan kwa namba 1-888-783-8190. Ingham County Health Department kwa namba 517-887-4312. Kuna kitu chochote naweza kufanya kuondoa kunguni? Ni vigumu sana kuwamaliza kunguni kama wameshalipuka bila msaada wa wataalamu. Hapa kuna baadhi ya mapendekezo ya namna ya kuwamaliza kunguni mwenyewe. Mfuko wa kufunika godoro. Weka godoro lako kwenye mfuko wenye zipu wa kuzuia kunguni na liache humo kwa muda wa mwaka mmoja. Inachukua kama mwaka mmoja kwa kunguni wote kufa. Chombo cha kunasa kunguni. Weka plastiki za kunasia kunguni kwenye miguu ya kitanda chako wanakopandia kunguni kutoka chini. Hakikisha mablanketi hayagusi chini na hakuna namna nyingine wanaweza kupanda kwenye kitanda chako. Utunzaji wa nguo. Fua na kisha kausha mashuka yako, mablanketi pamoja na nguo kwenye mashine yenye moto mkali. Na zifunge kwenye mfuko wa plastiki kiasi kwamba hakuna kunguni wengine watakaoingia ndani.
dawa za kuulia kunguni. Tumia dawa ya kuulia kunguni kama diatomaceous earth kwenye nyumba na sehemu ambazo kuta zimekutana chini. Usitumie aina yoyote ya bug bombs, kwani hii inaweza kuongeza tatizo. Kwa maelezo zaidi pamoja na tafsiri yake hatua kwa hatua, video na karatasi la maelezo, tembelea tovuti hii https://www.bedbugsumn.edu. Nitawezaje kutibu maeneo niliyoumwa na kunguni? Watu wengi wanaoumwa na kunguni inawasababishia kuwashwa, vipele vyekundu au kuvimba siku baada ya kuumwa na kunguni. Kutibu sehemu uliyoumwa na kunguni, osha hizo sehemu kwa maji na sabuni. Tumia hydrocortisone cream, itasaidia kuondoa miwasho. Kama utaona vipele vinazidi au uvimbe au kifua kinabana au kushindwa kupumua, haraka kamwe.